apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Shukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Mume wangu aliamka asubuhi kawaida, akaamua kwenda kutafuta riziki yake, na mchana tulikuwa tu tunawasiliana na simu. Akaniambia kwamba anaendelea na kazi, na sasa ya saa 8 hivi nikampigia simu nikamuuliza anaendelea, akaniambia kwamba anaendelea na kazi yake, anataka kurudi nyumbani. Mara hiyo tu wakati nimefika masaa ya saa 9 hivi nikapigiwa simu ya mshtuko. Nikaambiwa mume wako amepigwa na imepatikana na risasi. Nikachukua hiyo dakika kuenda kumshughulikia. Nikaenda nikakuta kweli imepatikana na risasi. Alikuwa amepelekwa tayari na rafiki wake kule hospitali Chemelo Maua. Wakati huo nikasema tu niende kwa polisi nipate vile nikasaidika. Huenda kule nikafukuza, nikanyimwa polisi. Nikarudi nikaendelea kumshughulikia mgonjwa wangu. Tukamshughulikia mpaka tukaambiwa tuende huko Meru ili apate matibabu vizuri. Tukaenda Meru, tukaambiwa sasa anahitaji kufanyiwa operation. Sasa mimi nikashindwa nitafanya aje, sina pesa, sina cha kujisaidia, nimebaki nyumbani nikiwa na mtoto mdogo, nahitaji kusaidiwa na hii yenye nimefanyiwa na hii serikali, sijui nitajisaidia aje. Sasa mimi naomba serikali ifanye vile inastahili, wasidhulumu watu bure, wafanye vile inahitajika. Na mume wangu yuko kule hospitali, mimi nahitaji kusaidiwa. Mimi kutoka nilikuwa nyumbani, mtoto wangu akatoka asubuhi, akaniacha nyumbani, akaenda kwa kazi yake pale Maua. Hiyo ilikuwa siku ya Monday tarehe 7. Nikiwa nyumbani kama saa 9 nikapigiwa simu, kaambiwa kijana wangu anakutana na risasi. Akakutana na polisi akampiga risasi. Nikatoka nyumbani nikaenda, na kweli nikakuta mtoto wangu ameshuhudiwa. Nataka haki itendeke ya mtoto wangu, na hata hiyo mbilo ya hospitali sina uwezo wa kulipa. Ninaomba polisi isimamie hiyo maneno yote. Ile kitu naona hapa kwa serikali inatusukuma sana tukiwa wananchi. Wananchi ajua kazi yake ukiwa konduka. Wakati wa maandamano sniper analenga kwa kioski, anapiga mwenye kwa counter risasi, na mwenye ile anapigwa risasi hayuko kwa maandamano kwa duka yake. Na saa ile wanaenda huko Magonas Meru, polisi ndio wanasoma Magonas, wanakimbia wakapigana tiangasi kasoma Magonas. Na hiyo serikali hakuna mtu ananiuliza, lakini ukiingia hapa kwa watu, mtu hata akiingia kupiga ripoti unasukumwa, unapigwa, unaambiwa hakuna kitu kama hiyo leo. Sisi tumesukumwa na maisha magumu, ameharibu kila kitu, hakuna kazi. Ile inatufanya sisi tuandamane ni kupigania haki yetu, na hakuna mwanasiasa yeyote anatusukuma. Wale wanatumiwa na wanasiasa ni wale goons wanakuja kuharibu maandamano yetu. Tuko na msiba ndugu yetu Jumatatu alitoka kaenda kazi. Kwa hiyo harakati ya kukua kazi akapatana kuna maandamano huko Maua, ndio ni mwendeshaji wa bonda. Sasa pale mambo ilitanda kukaleta mvurugano,
akaamua kukimbilia usalama wake. Akikimbilia usalama wake kujiokoa, ndipo alishutiwa gunshot ya kichwa, na alipofika hospitali niliambiwa alikuwa amekufa on the spot, alikuwa ashakufa. After hapo tukazunguka, tukaanza maneno ya kutafuta OB ndio mwili uhifadhiwe kwa morgue. Tukienda police station tunanyuma OB, hiyo siku usiku tukanyuma OB. Kesho yake ndio tulirauka. After hata kurauka hatukupata OB. The same time kitu saa 9 ndio tuliambiwa tuende kwa DCI. Kwenda kwa DCI ndiye alitupeleka tukaweza kupata OB. Ndugu yetu akahifadhiwa kwa Nyambene. Chenye sisi kama familia tunahitaji ni justice ya Felix. Juu Felix hakuwa kwa maandamano, ilikuwa harakati zake ya kazi. Kama mtu hakuwa kazi hafai kuuawa. Na tena juu ni maandamano, sidhani ni nini ilifanya wamuue, na ni risasi ya nyuma. Sasa tujue alikuwa na hatia gani yenye ilifanya ashutwe. Sasa swali letu ni je, bona waue? Bona kuua kijana kama huyu mdogo hivi? Bona kusitisha maisha ya kijana kama huyu mwenye hajafikia hata ndoto yake? Na ni vizuri sana hata kama mtu amekosea, serikali iko na njia ile ambayo inapaswa kufuatia. Wachukue sheria, ashikwe, awekwe hata ndani. Ama ni kama vile vingine ambavyo watamfanyia, lakini si kuua. Kuua ni kuharibu maisha ya mtu na umesitisha ndoto yake na pia ndoto ya mzazi. Na ndiye kijana ambaye alikuwa tegemeo kwa familia na alikuwa anashughulikia hata mwingine ambaye alia katika shule ya msingi, shule sahi, ndiye alikuwa anamshughulikia na pia alikuwa anashughulikia maslahi ya wazazi wao, kwa sababu ndiye kijana yule mkubwa kwao. Sasa hii serikali bona mtufanyie mambo kama haya, kuua mtu na kumshuti kwa kichwa. Leo hii nimekerwa sana na tabia ya polisi kwa kuua na kudhulumu na kuua watoto wetu, hasa kwa serikali ambayo ilikuwa na promisi kubwa kwa vijana kuwainua kwa maisha. Rais wetu William Ruto alizunguka Kenya mzima kwa vijana, kwa kina wa mama, akiwaelezea ya kwamba yeye ametoka kwa familia ndogo ambayo ni Ambo family yenye imempitia kwa mashinda yote. Akapromise hizi jamii ndogo ndogo ataziinua na atawasaidia kuinua maisha na hali yao. Lakini this time sisi kama wazazi, kama vijana, kama wamama, wazee, tunashtuka ya kwamba serikali ya Kenya imekuwa serikali ya kudhulumu wamama, kudhulumu watoto na kuangamiza maisha ya binadamu. Saa hii sisi tunalalamikia maisha ngumu. Maisha ngumu kwa sababu ukienda hospitali, kila mtu kila anapata kidogo inamalizikia kwa hospitali. Kwa shule, amepandiza ngazi ya shule zimekuwa asifikiki. Alisema pangwingwi. Na saa hii hataki kupangwa, anataka kuongoza nchi kiimla. Tunashangaa. Alisema dynasties zilikuwa sijui shinda ya wananchi. Tunaomba serikali isikize kilio cha wananchi, wasikize ground. Ile shinda tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya sio kanisa kuu ya mabilioni kule Ikulu. Si kuenda kutoa sadaka kubwa kwa kanisa, kwa sababu huwezi acha mtu akifa alafu unakimbia kutoa sadaka kwa kanisa. Hii inaonyesha hakuna ubinadamu. Nashangaa kama ni Freemason inajengwa katika Jamhuri ya Kenya, then devil worshippers ambao wanaomba miungu ambayo haifuatii desturi ya wacha Mungu, kwa sababu watu wa Mungu ni wanyenyekevu, watu wa kuambilika, watu wa kusikiza vilio za wengine na kuwahurumia. Sahihi eti mtu anasema shoot to kill, na huyo mtu anajenga Ikulu, anajenga kanisa kubwa Ikulu ili inaundumia Mungu gani kama si Mungu wa kweli?